Baby. Baby. Wanji. Soko je. Kanji je soko linde ko katini wano madilize. Chaka mwana. Wena vingira wafana na vana gamba siku fako. Chai kawa. Uli chimu chiri oke. Oke bedo ali kwa meza. Hili super. Ya kuwa yu na haba longe. Mbatu wala. Chika wakubye ne chikaru. Chikaru. Chikaru kusawe na chucha haka lubizana. Kale blanke yuse yu akazili. Kwa yu. Meno swaga. Chochi sigade. Tifu jimanya yu nonesa. Hata ila wengino kuita wali wa makanika. Katika ngele mugambi. Kajaji koleko eh. Kwanza nino wange na makanika na hawa. Tewali buzibu. Wali moza akanika bulungi. Tewali buzibu. Kasita nzi kasita kumaunga TV raba bulungi. Eh, enda moko be. Hale baby. Hale. Baby. I love you. Mmm. Mmm. Sulaba, wena. Sia. Atinze ni wengine. Tuwali buzibu. Tuwe na chomaja. Bye. Yes, bye. The shine of God. Take a while. See you later. Mana aku bakal ini. Mana bakal nak apa dia kerja wah. Nama ni wangun. Abani ako ko. Abenu. Wanji. Eh bade mancha muli. Kanji je. Dale. Jeva likoni. Kale, nale Jeva. Zeni mwana wa boda. Eh, kuyambe choba. Ati kuna ambayo wali wantumye wano. Ndide wano. Ani ena. Ono mlenzo naka nika TV gobe tamozo mwidi. Eh, mumanyi. Abe nankoi wentuke wali mkubilo kasimu. Na eh, mozo chigo gamba. Onaka nika TV. Eh. Na maledi yukai. Soke mkubile kumemali. Onontu seo mwa gaini. Mwa gaini. Pozo vero nkobi ampe nachi nachi nachi. Ampe TV. Ate chindi. Nidi posti mitu wale satu. Ampe video nti mbe tukulite bulungi. Kari. Kari. Oba mkuwe uge nai. Wanji? Kale kale kamukobe mwe. Kamukobe kale. Nai. Awe na antu mye. Mwompe TV. Kodi ya feed. Ya food dech tu. Mwompe TV. Njitu wale ya jikanike. Nidi post. Na kwa wala kwe dipo sitompe mitu wale satuna. Ya mana ya chusamu ya kato mwena ke mitu wale vili.
Mpama angu wa mtu wa lile. Ah. Kale, kanjilete. Kale. Toluwayo. Tukenda tuboni, omuso ganomu ganana singa magezi. Turudo kuba kwebudongo ali mtofu chaka webwo bunabona bwendiko ayeye byazulanga nakunya ku mazi na ye tukiende yudi oba ku weekend tugende ko out kubanga nenda tugende yudi lero rwachiwa lero tugende yudi ate chara mukaga atagenze yudi lero ne tuchengeri jeri weekend. Tugende lero ku weekend tuumule. Tuchikube tusitwe bakenda ku beach. Che chigana sinte wezile. Doi twange nago ne tuchikuba. Anze kolo tivya nyumira. Waliwo abanyiza nasanga ya abanyiza. Banna back. Ngagale kwicha. Long time. Munange ngandeta TV yangi uyo msajja ajikaniki ngamatiza nga wagendo jikanika obulungi ye wamanyo kanika okuchalo buliomo akanikira uwo ngamu wa TV TV yalo zate maze yo mwezi waje uchogeddeko bane msajja alimedde TV yangi kola gwa kukaya na buli wenzi jankaya na mbulinda mchino chechafudde chiri chechifudde. Nangi na mtu wadu yanga. Aha, wa mtu walideyo gweyo wajifuna. Sina wangi ndayo. Kati ololi ndaji. Yatuma wa boda na li nduwa neno. Na mgamba mwene mtu walejo. Yes, sir. Na maana mgamba amo ampewiti. Ni mkwata ni instructive. Ndolo mwesi zote. Msaja ntibi ya yugira mgamba. Uyungu kukande jesiga. Ni wasangu wa mtu mkuwa na mgamba. Teka mbawe. Bawa gambi ya kesi ni ya sudi kwa gana njibua. Oya ya gana bawe ino kufa kovu. Kati gore yu ya juku diza. Sima yudio sinu noja kambo kubit. Kambo kubit. Hello. Osebe otamo. Ontegede. TV yangu wajimalilizi. Tujukira ongo. Go atumira aboda alete TV. Ojikanike. Jakuli wewe. Sebo. Nali mulamu bulungi. Watuma wa boda. Okumanya njuke musajja ali musoga, nayogera olusoga. Yakubira nokukubira nze nali sibitegeera. Nakubira naye ngagere kirungi erengereza sign.
na kubira nga wendi no mugame mtwale esatu ate no mana obisazamu kubabwo kenyini go asindi ko musajja kala to musajja akutegeera ati Ndi mwana ejitwala. What? Manna. Chidieko. Aluwa nimbuno talinayo.